hiyo. Ndugu yangu nisaidie, pardon, nisaidie. Krize iko mubaya, kipwa nzo iko inakuwa mumifuko. Unitumia hata kidogo niuze. Niuze hata provision na nilipe nyumba. Pardon kabisa, manake ndakuwa ndakushukuru sana na Mungu atakubariki. Vitu vinakatara, vitu vinakatara. Shomaje niko kunyumba. Niko kunyumba, nilisha zunguruka viato, nilisha isha kwenda kutafuta kazi. Hakuna kazi, ndugu yangu. Merci. Unataka utanitumia? Merci. Nione nani? Pardon? Jomo atanipati? Nani? Numero? Ni nani? Nione, pardon, siko na kusikia bie. Yenzo atanipatia? Merci. Nione nani? Aro? Nione nani? Aro? Aro? Mungu wangu, aro? Nakata, aro? Mungu wangu. Yo. Winite unakatika, Mungu. Ya. Mungu wangu, inite. Ya, likuwa ya niambia mwata nipatia ili franga, Mungu. Hakuna mwana uzishaka inite hapa karibu. Ya. Karibu baba. Sawa. Hai. Uko ni nite? Ndio. Kuambia ombio unitumie nani sign nite. Ni ngapi? Ni $1. Ngapi? $1 moja. Hapa tuko Amerika. Sema mu mafra ni ngapi? 2400. Ase? 2400. Togan. Ile ni Togan uniambie. Yo vile kwenye tunaranguliaga tu ni vile baba. Maka nyemu uko na toya kwenye mnaranguliaga na uko na toya ya leta. Nitumie, nitumie, muive. Tia nimero basi. Mbio mbio basi, kuko mwenye nataka nipatia nini mtu matanipatia franga. Kisha, niteza ngu zinakata. Nanzo tuze niko nazo. Nirisha tu. Ngoya, patia franga za. Kwa na ingine katri za. Nah, itu nih kok naik ya? Saya minona, pare ni ende uza bisumba. Apa nih boleh nanti tumia franga umur ni uza tuh i. Pare pun. Minatakan si ge uza sasa mumunin, mumamunit, mumamunit. Si ibi nak kau kafe. Goya nih, mina yua. Atsa. Udah nanti tumia kapas si franga ure kiana ure. Nataka tu nizitie zote zikuwe manini ma zikuwe manini ma manini ma pere. Ma minute za kuita yeye. Ndio na kuaga mzuri hata. Ju disiende mingi. Bona banani. Wanaandika ase kama siko vunete se forfait. Merite sa. Asema hivi mina hivi niko na romba mina merite sign. Paka kusign ni. Sini sanso litu. Kisha ina nini yae? Mbani yon? Inakatara hae Mungu wangu. Huyu mtu nimero yake. Anitumie tu sai basi wana. Mungu we. Namuna gani? Mbona tena wanaandika vile? Verifie kwanza sorde. Nini? Verifie sorde yako. Sorde? Njo? Kuona inite zenye ziko ndani kama ni ngapi. Zizi takama usilizile tu zilinitumia. Nilikuwa niko na zero. Zizi takama ni ile tu ile sa. Angalia kwanza. Chisanjo ulituma? Zizi takama ni zile tu. Sio kama wanakata. Acha ndazita ako tu vi. Nini? Au na inite 00. 00 ae na mina uza.
Eh, si nimekutumia. Eh, kisha kwa inandika 00, aye, aye. Aye, aye. Aye, aye, itandika 00. Niesplike, parkele maishi. Unanitumia kisha mina kuwa na 0. Wewe utume kisha mimi nikuweke na 0, aye. Papa nilikutumia swali. Prefe iko wapi? Swali message, message hii nilikutumia. Auone. Si message hii. Wewe unanitumia kisha tena wewe unapata message. Eh, mimi napataka message naona. Maka ulijitumia. Na wewe angalia. Wewe kufranga yangu mimi nakulipa wewe unashitumia sasa. Gizo ulijitumia rudisha hizo humu setu. Tuone kwanza. Kuona nini? Sorry. Sorry aye. Wewe walikutumia message aye. Mwana na wewe message hii lakini. Message iko wapi? Na wewe message hii gizuri pata. Ngoja nione. Ndri. Eh ngoja. Eh, auone na wewe message hii. Asse vous avez reçu. Sanzi ni te si so ibiri. Kisha vous avez reçu sanzi ni tena kwa zero ae. Wewe unakopia tu message unakiwa naikolea humu. Mimi siwezi kopia. Ukora ni hapa mu technology. Nitumia mimi ni tena ngumbio mimi nataka rata franga. Basi nakutumia mara ngapi na nilikuwa nilishakutumia. Dada ulishakula kofi. Kofi ya mtu mwenye iko crazy kisha unataka mtumia franga kisha unamkula franga zake. Uko mvitu gani? Mungu wangu ndarata hizi na sasa mwanzo apita. Ngoja nisaidie kwanza na numero. Nisaidie kwanza na nini? Nisaidie na initema kwanza mimi niite hii numero nione kama ataniambia nini. Haya mu telefoni. Utanirudishia franga zangu tu hapo. Basi ndakurudishia franga nikutumia. Nzo hii numero. Andika nzoi. Kwa supre. Kwa angu tinani. Fambio, hizi franga zizi niliponyoke. Kwa? Tia kunini, Mary Berry. Eh? Mary Berry hile ndasikia tuntu. Ah, Mary Ibre. Nade, hile ni biyako. Baba de crochet. Kibaya akamatake numero yenye hayuwe. Iko na numero yako? Basi mimi namjua. Au muiwe ndiye Mungu wangu. Akamatake numero yayuwe nitumie di. Nitumie niteza mtume. Basi nakutumia mara ngapi si nilikuwa nishakutumia? Ye mimi nilikuwa nishakutumia. Hayo na nitumia sasa nabaki na zero lakini wewe musika. Haukukua na deni. Deni ya nani? Ya inite. Deni intenzo hai. Nilikuwa niteke isha, mina kio njo, mina unanitumia ile asa. Kisha tuko tunangalia na bakia zero aye. Eee, manake bari zikura. Asa nini? Manake bari isha zikura. Kuna nizoya kabisa wewe. Maka unaasa miaka angu wewe unaweza ni triple. Papa batu wako nakuya hapa wa mingi binakuwa vile. Asa nini? Batu wako nakuya hapa tu wiko nakuwa vile, batu wako wanabakura maini. Maka nzo tabia yako. Nzo tabia yako muta nakupatia franga kisha. Inaitwa nashitumia tena hazo. Basi ni nyie peke na mimi si na mimi wananikuraka. Na mimi wananikuraga tu. Nani atakula ni tem telefoni yangu ni chakula. Ni bugali, ni bishumba. Ndio nani malikula? Nani mwanakula? Bake initeko naenda wako wanazikula kama njora, kama rao, kama ramsi, kama nini? Ramsi. Eh bya vile tu. Vya ramsi. Mbona akugusa ku telefoni yangu akukutia kode atakula yeye. Mara papa na wewe mbona gosa utanisikia utenda uliza mtu mwingine ataku explain. Sio mimi huko napenda uniulize. Niuliza mtu mwingine nani? Nani mwenyewe iko na capacity ya kukula telefoni zangu zenyewe wewe unanitumia? Bako tu nazikula vile. Ba nani? Nani? Unaweza kuambia Ramsi kama rao kama Ramsi njoo iko nazikula. Angabana kitendo daleta nyingine franga ndio tena mimi nakutumia. Nilikwambia niko na franga ngapi? Hizi tuzi obeni pa zainite. Ule Ramsi, njoko nye muna ranguri yaka? Manake, mie siweni kuexplikea ae. Sao utakutana na batu kure bata kuexplikea gizi batu bote baku nakuriwa inite. Kukuriwa inite ae, mwe sirikostase njona nikura mie. Na mwenye alikufisha nesi wana mkuraga tu. Aiko we peke papa. Bidakua tu bie ma. Yeni nani, yeni ae. Yeni nani mwenye naneza kure inite zangu vrema. Wako mkomplisite na ule Vieramz. Ehe, basi mimi namjua. Inite yangu mnanikula hiyo vimezo wazi. Mimi sikukula kitu nilishakuonyesha kila kitu kama nilikutumia inite na message iko. Mara tuulize na mwingine, si message uliipata.
Eh, ona ona usipime hata, usipime hata. Ili pesa zangu ziko wapi? Utaenda ambia Uvie Ramsi aseme nilikukanga vyako. Je ni pesa zangu. Eh, umu papa. Manake binye bya serie. Kisha ndakona ujishia wapi? Marai njo uyu njo kiliwa majaribu. Bila mimi sasa vikombrandre. Bila bingali vyako. Basi hauna argument. Sisikia tu unasema vipi? Mimi nilishakwambia utakutana mwingine mwenye barikura atakuexplique. Utakutana mwingine mwenye barikura twende fanya association ya kukulana ya kukuliwa. Ule mwe kwa kula ni nani? Nzoe kwa kula ni tenjo na kwa kuuliza. Hauna ta precision. Nishakwambia ni Ramsi. Ramsi, Ramsi mboy. Sasa iko na zikula enda fana zo nini? Nilimuuzia. Basi na mimi njoo utauliza. Sina mimi bana nibebaga tu. Utaenda nionyesha kwake. Ehe. Si basi. Madam yanipatie byangu eh. Kama uko na akili. Si vile? Kama uko na akili au yuwe yenye niko amo transio niko nayo hapa saa hii. Usipime hata nifuata. Sitakusikia mpaka saa hii siapishia hata kitu. Nilikutumia nyideza kwa basi ya kumwona. Ulizitumia kumbe ule bwanako Ramsi. Ule Vie Ramsi manake ni bwanako. Hapana. Fumba kinyoko usipime nifuata. Eh. Ni mara nipatie byangu mimi. Ona wewe. Wewe. Hapana kucheza na mimi. Basi wapenge tu mja wako na kurasi wako na kula basi wote. Nipatie vyangu mara wa mestri tinga. We, nilisha kuambia usinifate fate. Basi wapenge tu mja wako na kurasi wako na kula basi wote. Alakini. Nami ya peke wana nikuraka. Nami ya peke wana nikuraka. Sinisha kambia urudi. Basi narudia na uko naenda na byangu. Sinisha kambia urudi. Ha. We. Sinisha kambia urudi. Papa lakini sulisiki. Eh. We. Kisa byangu byote na bibeba. Eba si menye wa nilikura ini ndeza ako. Patie mtu nyangu. We. Ata. Nipatie vitu vyangu. Tunakwenda kupatia makuta. Inite kumbe usitumie ule bwanako. Basi mimi naona afanana tuko kavandi unapendanaka na bwana hapa. Mimi sipenda naki. Ona visakoshi vinapanaka nzo franga. Wewe uko na honga nzo tena kufranga za watu. Hapana. Utaenda mbio ule Vie Ramsi kama tulikanga hivi kisha ndio tuyoka ni mwana. Haiko Ramsi kama raha kama nini? Vinaanza tu na raha. Wewe unaanza na arbo sawa. Nifanye sambura ya kukusikia. Si vile? Acha kwa pale we. Question numero 1. Bo, tuitike kama walizikula haiko wewe. Eh, haiko mie papa. Bale walizikula. Walizikula jua nini? Papa mie si jua nini? Au jua nini? Okay. Dede. Nani mwalipatia authorization ya kukula nini zangu? Inite, nani wapate turizasi? Twende. Kondre parti yangu ni nini? Abo sami natia nitresa yangu wanazikula. Mie nda beneficia nini kunyuma. Bo, kisha, nani mwalizikula kama haiko tu wee sasa? Papa, haiko mio kapenda uangari. Bana, apana, misi kuzaliwa muimfura ya jana. Apana vile, mtu sisi tia nitea ungisho nambia. No. Mie, omwe ni kange hivi, kisha atatuambia basi. Mwalizikula ni mtu, sivile. Ndiyo. Basi nimeroja initea sisi zikura. Ya ziwezi. Kama, bo, kama ni kontribisio, bo, niko natawa waza kadogo. Kama ata ni kontribisio, ya niko napana. Mienda beneficia nini? Papa, ata mtu wa kukomara da kuexplike. Mtu wa kukomara nini? Woko mbewe? Woko minere? Si, usha katena nisiki. Kukusikia, abisikilike hivi vyenu. Abisikilike hivi vyenu. Abezi nikula initea yangu mui nini? Kope yangu franga watanitumia vinaisha tu hivi. Yo nakula initea ye. Mie munieleze kama franga zangu zimuko munakula. Telefono ya kufa muta. Kwa muna niuzia. Uswate. Kitu tuke nyikiko puru mombie. Nzo mina pasha itika. Munikuna pana kunikula. Ni kontribisio. Pasha toka mumie volondere. Mina lipa. Kisha ni sasibilize muna niambia kama. Ni hivi na hivi njoto kato nukufanyizia. Kisha mina suskiri. Munaza nikula. Meia. Niko mwirishase mina. Unantumia nito. Kisha mina sikoso kwa nambia sebitu gani. Nabitu gani. Reta huku. Papa mie peke njo muna shiribia kama subo. Nirudishia bitu vyangu. Sita kurudishia. Mina kukusa hako. Apai.
Mimi naugusa hako? Okay. Si ukupatia nini 2400 kuto yenu? Eh. Ulisema $1 to yenu 2400? Ndio. Apare kunikula to. Nikwambia unitumie nini? Unite. Unite ya ngapi? Ya. Kwambia desinite? Sa. Sa. Apare kunitumia sa inite. Sasa tunaangalia nani na, nini musoro de yangu. Mimi nakutana kwambia de inite? Ngapi? Zero. Zero. Wao ulinitumia zero ulinitumia sa? Nilituma njoo sana lakini basi mimi ndio nilizipa. Sawa. Hii vitu sasa mimi na bikanga niko na rezo na sina rezo. Wewe peke mwenyewe unajua kama viko wanazikula. Wewe peke hauna hata hauna hauko utie. Hauna vya kunielezea juu ni convaincre. Haiko vile. Wanakutia mbarabara mudanje kuisha ni tena wanajua watazikula watakuasa. Si tutaanza bakula nyamu nyamu nyinyi. Simwende wende kona rangulia kama inite waambie mie wananikula ini vitu vyangu juu nini nilituma initeme ikionyesha zilienda mea zikufika. Bakuelezee kisha njo mtakia tusasibilize na sie. Sasa bo tusikilizane lakini wewe usikie wewe weka musiki. Si unasema watu wa mingi nzo wenyewe biko wanakula inite sawa. Sawa. Acha tena nikufere kombrand rena vingine. Ule mtu mwenye anakula inite zangu ajua atae taa yangu ya shomaje hiyo kama niko mu vitu gani mimi anazikula si vile. Vile akata authorization yangu si vile. Mimi naitika. Sawa. Me. Na mimi sina draw ya kuuliza kama na mimi pare yangu nda beneficie nini? Baba si. Kwa ule mwenye iko na kula inite. Kama leo ule mtu alikula 1 million de personnes samie, si vile? $1. Sasa sina draw sasa ya kuuliza kama zile franga atazifanya nini kubia yangu. Hizo ni franga zangu. Na ile tunjo nilikuwa nazo ningeuza hata mjumba. Kisha zile franga nazitoa na tupo. Mie munijibie, muniambie. Ile franga atazifanya nini? Baba. Mie ndazi beneficia kwa ye. Sasa oneka niko na draw. Mie mina kufa mie. Sasa. Kilio njema mama. Kilio njema. Wende letu huko na lia. Na mina kutuma. Wende kwa unauziyama inite. Uwaelezewe vilipitikana. Na vienye sai vinapitikana. Mie minda tafuta. Nani kuona kuuliza wa depute. Nitafuta ta nimero ya depute mwa nimulize. Alo depute tulikuvotaka. Eske unayua kama viko wanakula mtu mwa likuvotaka makuta zake mtelefone. Baba, kama unayua. Ngoja usinikate. Sikia mimi namuuliza. Kama unayua viko wanakula ule mtu mwa likuvotaka. Nini yenye ulishafanya? Utueleze ile franga iko natufalia. Kunini? Na basi. Wewe wende kule kwa usishaka, mimi natafuta nimero ya depute. Baba, mimi najua kwa depute mmoja iko huko konje. Unasema? Mimi najua kwa depute mmoja iko huko konje. Unayo kwa depute? Eh. Iko huko? Ndio. Iko mkonje huko? Eh. Pale sasa. Ngoya. Ule sasa njoo nikamata hii mtu. Ngoya toka. Tukamata ni. Kwa ngoa twende sasa, erezima pale ule atatulamura pia. Eh. Ule depute kesho itakuwa tu hivi. Say